Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa yu taabani baada ya mkutano wa siri baina ya rais William Ruto na rais wa zamani Uhuru Kenyatta kufichuliwa. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za MTN Media. Jina langu ni Edwin Mokaya na tafadhali kumbuka kusubscribe. Uwanja wa siasa za Kenya huenda ukashuhudia mabadiliko makubwa, huku ripoti zikidokeza mazungumzo ya siri kati ya rais William Ruto na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta. Mazungumzo haya yanadaiwa kulenga kuimarisha ushirikiano wa kisiasa hasa katika eneo la Mlima Kenya ambalo limeonyesha dalili za kutoridhishwa tangu kung'olewa kwa naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua kupitia mchakato wa kutokuwa na imani naye. Na kwa mujibu wa vyanzo vya mbalimbali vya habari, mazungumzo haya yanaweza kupeleka washirika wa Uhuru kupewa nafasi katika serikali ya Ruto. Miongoni mwa majina yaliyojadiliwa ni aliyekuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe na aliyekuwa gavana wa Laikipia Ndiritu Murithi. Hatua hii inaonekana kama sehemu ya mkakati wa rais Ruto wa kuleta utulivu wa kisiasa na kuimarisha mshikamano wa kitaifa kupitia ushirikiano mpana wa kisiasa. Ripoti kutoka ikulu ya Nairobi zinaonyesha kuwa viongozi hao wawili wamekuwa wakifanya mazungumzo, hali inayodhihirisha juhudi za Ruto za kuhamasisha umoja wa kitaifa kama sehemu ya ajenda yake ya kuunda serikali inayojumuisha pande mbalimbali za kisiasa. Na ingawa kuna uthibitisho rasmi uliotolewa kuhusu mazungumzo haya, uwezekano wa ushirikiano kati yao unaweza kuashiria mwanzo wa enzi mpya haswa ya kitengo cha siasa inayofanana na ule ushirikiano maarufu wa awali wa Uruto. Eneo la Mlima Kenya limekuwa kitovu cha siasa za Kenya, likitoa kura nyingi ambazo zilichangia ushindi wa Ruto mwaka 2022. Hata hivyo, kuongezeka kwa malalamiko kutoka kwa wafuasi wa eneo hili hususan kuhusu kutengwa kwa viongozi wao katika uteuzi za serikali umetoa changamoto kwa rais William Ruto. Mazungumzo na Uhuru yanaweza kuwa mbinu ya kupunguza changamoto hizi kwa kuingiza viongozi wa Mlima Kenya waliokuwa karibu na Uhuru katika serikali. Washirika wa kisiasa wanaona hatua hii kama jaribio la kuimarisha msingi wa kisiasa wa rais Ruto kabla uchaguzi wa mwaka 2027 na vile vile njia ya kumzamisha aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Aidha, hatua hiyo inaweza kusaidia kupunguza mgawanyiko wa kisiasa ambao amekuwa ukikumba nchi tangu uchaguzi wa mwisho. Hata hivyo, wakosoaji wanaonya kuwa hatua ya kumuuzisha Uhuru na washirika wake inaweza kusababisha mvutano miongoni mwa wafuasi wa Ruto ambao wamekuwa kisisitiza kutengwa kwa wanasiasa na utawala wa awali. Ikiwa ushirikiano huu utazaa matunda, utabadilisha kwa kiasi kikubwa mwelekeo wa siasa za Kenya, huku ikitarajiwa kuwa utaleta utulivu wa kisiasa na kuboresha utawala. Hata hivyo, bado kuna maswali kuhusu ikiwa hatua hii ni juhudi za dhati za kuleta umoja wa kitaifa au ni mkakati wa kisiasa kwa maslahi ya uchaguzi ujao. Kwa sasa matokeo ya mazungumzo haya yanatarajiwa kwa hamu na gamu, huku Wakenya wakisubiri kuona athari zake kwa uongozi na maendeleo ya taifa. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe kwa channel yetu ya MTN Media. Gonga hiyo kengele ili upate alerts kila tunapoweka video mpya. Ikiwa unapenda masuala ya kisiasa, bila shaka hapa ni nyumbani.